tupigie Bishop makofi mazuri. Hapana, tuwezi pigia Bishop makofi kama tore Bishop makofi mema. Hapana, hapana, hapana. Tupigie hore Bishop makofi tamasio. Eka karaka mwao, eka karaka mwao. Ako nonete Bishop Ben, iko go karaka mwe, karaka mwe. Haya, go go koke igau, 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 igau. Haya, hora hora karaka mwe, karaka mwe, kahora hore, kahora hore. Haya, twiri, twiri, twiri. Twiri, twiri, tutatu, tutatu. Tutatu, tuna, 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 rumove. Go, very nice, very nice. Thank you so much, Bishop Ben. We love you so much. Reverend Joy. Nitukwende ete muno muno. Demoga hivya, muriega. Ayas, msalimiki, ni wasalimie, muhamu jambu. Haya, hii padi, mbona ni baridi ama ni nini? Haya, nifanyeni hivi, pare wa mama, nifanyeni hivo, very nice. Asante, hii garoya, hii menini ya garoya, hivo, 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 hivo. Thank you so much. Haya, hii padi, tunifanyeni hivi. Asante, na hapa nyuma, mkachonjo, ni baridi ama ni nini? Simbaba kata hii padi, munifanye tu hivi. Haya, thank you so much. Sasa, tuko hapa. Kwa sababu kuna kwa mutaidia wa mudheni ni ngai akagatia agwatagi agwatia kwa hivyo Reverend Joy we are so happy ni tondo nginya wa kuonania wendo ukauga ati birthday yaku ndoguthie Mombatha ndoguthie Dubai ukauga urianire na ciana iria ciina mathina ngai akurathime muno no ture muno na kira gothe wiririe o ukirogia mwaka ngai akuhe we love you so much twina twana twi haha opa. Hi, say hi. Hi. Si useme jina. My name is Opa Waithira Kathungu. Wow. And I'm happy to be here. Happy birthday to Reverend Joy. I love you so much. Wow. Hi, I say my happy birthday, Mom Reverend Joy. Happy birthday, Mom Reverend Joy. Wow, very nice. Hi, na baby. Sema, asambia, abia auntie. Haya, huyu ni kazini ya Joy. Haya, abia Kuzo, happy birthday. Happy birthday. Kuzo. Thank you. Haya, Kuzo person. Sema, happy birthday, Mom Reverend Joy. Happy birthday, Mom Reverend Joy. Wow, thank you so much. Thank you so much. Leo ni ada hayo weda munini muno, muhudo. Wakule gidi ya kekino, negeta turie. Negeta turie huhage. Aduma hayo metu, adone maraiguwa hayo muno. No, no, nyete, Reverend Joy. Adoa no, nyete, maruga me. Ruga mai. Ne muiguida heo muno, ruga mai. Ruga mai, ruga mai, ruga mai. Ruga mai. Na siyo siya naisi siko siki kuhiriri haa, siyo ke haa. Siyo ke haa. At least otikereka kia kimo nyita ni teheho ini. Modo kihota kuruga mani ya ruga me. Modo kihota kuruga mani ya ruga me. Haya. Nawe, modo kito DJ. Nitondo wa goro ya Joy ya kwenda kuheana. Tenda hodha kile buru wa karagu. Goro ya kuheana. Lazimu tuine na adoa ya tuwake tuine rubura kuhenga keki. Yeti hega. Eka yugu. Eka yugu. Ini. Ni kunyita nile kidogo. Heho. Na ilo hiko hehine. Kaya. Dada DJ. Ini. Ini. Haya. Come on, I can't. Look at my. Look at my. Don't you get a cake? Don't you get a happy birthday?
Uda na DJ yoto harerie nyimbo jega si happy birthday tusoke ni twana to tuto kuhiriria haha twana to ciana ici ni sikuhiriria haha ini sikuhiriria haha ugo na we DJ uthondeke ka rwimbo kega ka happy birthday ini soke keki no tukirega keki no ni tondo ni ya birthday ya Reverend Reverend Joey na our bishop Bishop Ben ni tukwenda ni tuona hahe na keki keki no eturetwo na kaundu kenaguo ya kigongona na kena mugathi handu hariku uria kuria mugathi ni uyu u ni kuria mugathi takula mkasi ha tu na keki ingi haha ina nayo isoretwo gakubia ka haiti na kamutharaba ino ni ya marigitari ino ni ya marigitari na iyo ni ya marigitari no tulirega ino nayo yandikitwo sympathy hands foundation kogo iria tukwambiriria ni tondo muthenya omuthi sympathy hands foundation ni yo twitite guku nigetha tukorwo tugiteithia ciana ici iria cina mawathe cina mathina ma cerebral palsy kwa bila neno ya sympathy hands kwa guo gwenda Reverend Joy na Bishop Ben mukaba murege ino ya sympathy hands na opa haya mshigeni kisu asen haya DJ Bene ate DJ. Sasa imefika ule muda wakati wa kulumio keki. Wakati wa nini? Wa kulumio keki. Leo tunaenda Reverend Joy. Aromio. Ne our bishop, Bishop Ben. Na noe fiancé. Fiancé ni uyu. Lu wewe. Fiancé. Ole pata ole ama. Eni. Pata ole pata ni maudu mocho maigirane. Haya, nutreda. Ha, tuge. Na joe ni aromio keki. Keki eno ya sympathy hands. Haya. Na tumuge muraga happy birthday. Nutreda nake Reverend Joy. Aromio Bishop Ben. Keki eno ya birthday yake. Na no ya go celebrate. Igongonari ya muthi kogo Rumia our bishop apo sasa na kate never aya bishop ni araita mata bishop ni ina ma bishop ina ma go shume kira kaketi thank you dada bishop Rumia opa your daughter thank you Asen the big man bazoo ni saniste anda ina kangego kamwega ni ese no big man bazu ni very nice ni haya onake ararugamirira family yothe haya sasa endeni pale ndenda Reverend Joy woe keki urumie ciana ici ugwo uthi ugo siru utoji hau karumia kana na karumia nyina very nice good asante shika na mkono mwenyitena na guoko eni good aya urumia mamu hao eni onio guo eni good unaweza shika tu na mkono kama ni kubwa ukanyitena na guoko kwa nene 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 dekagwe unamshikia mtoto wako kama ni kubwa
Unamsikia, msikia, shika, shika tu, msikia tu. Good, hivyo, ukarumia mamu hao. Ntetethania hauko tinagia. Oni uguo, ukarumia mamu hao. Lua ya meha aneo mekuruga mirira, ginyari ya methi inye. Asho methi ni megutaruo keki yao kore rinye. Enyo, kanyi pirakana gaku, ako kati kota kuruma yove. Ini, ane gua. Ane gua, ukarumia kana nani na. Tuana tu tuego. Isidei heo siangai, iliangai ya tuhete. Ini, nige kona nilawa ino kawona kana gaku. Uwakena ukiranga ini thegyu. Ini, nitodo wago kuenda. Ini, one, waka nyitira, aku watiku watakulia, waka nyitira. Na ukarumia mamu hao, uguo, tuli ginyahari ya mwisho. Tuende baka pare ya mwisho. Thegyu muno kezia, asali sana. Ini, tutethani hagu tinagia keki, negera tuhe ginyashinera siku ule thegyu. Ini. Teleka ndani, one, tutethani ya, tutuare thegyu. Thegyu muno kezia, isho sigie thegyu. Ini. Ini tu tadi niya, mana cukup? I, ayam mukoh ya. Ayam, cukup tu lah ini. Okay. Ini. Ini tu tadi niya haho gua, mereka negara Turki, Horosio, Wakeki. Ini. Nawal yang mana fago horawa iliyo, horawa metu. Makroma kiri ya kufanga ya doma gidi ya nabele kulia keki mutila muna kwa umehari yali niyo kule hero keki hali yoli duko imehari yoli keki tu inanyigi muno muno haha tu ina keki tapote ini okana otaitura ire inanare nineve ire ama tumanire Thank you. Taruh Samata Community Mugiriha ha, Amy Mugiriha Samata Guru Nanak Hospital Mugiriha ha. Asante, nama tu mi orang. Thank you. Mutumi orang pun kita ni ada kawan kakamu anak oke ha ha. Nyalah orang pun kita ni ada kawan kakamu anak. Hei mutumi aku hoete. Thank you so much. Mana kita ni ukai ya. Dengan mereka kekiran, nara mereka enjoy. Kau ukai mau ukai ha. Negera adanya a video. Makro makia kita dukiaga. Ugu toko ni kita ni ada omu dua hutia kau kahiu. At least Karibia ni hapa. Mana kita ni. Nama tu tadi nama muno mefanya kazi mzuri siku ya leo. Tunawashukuru sana. Sana and God bless you. Kujitolea hivo, tukate keki. Aya, kata keki siyo ugari. Kata keki siyo ugari. Kata keki. Kata keki. Alamu mchekina huku, unaangalia mbali sana. Madok. Kita dah lengan kiri yang. Di mana kau nak tahu? Tahu. Jaga terakhir yang tak kaya kita ke mana? Kamera sana. Ini amur. Sana amur.